please calm down. Mwache mtoto afurahi siku yake ya kwanza. Yeah. It's just one lap. Okay? Yeah, sasa watalend wapi? Like mother, like daughter, huh? Nimemwona mke wetu kule juu anazunguka tu na chopa. Utamtia kizunguzungu yona? Hivi unajua kama tushafika hapa na hela za tushachukua eh? Ni bora turudishe hizo pesa kwa sababu kila tunalolipanga linaharibika. Sikiliza, mimi nimeshafika hapa na nitasubiria niweze kuimba. Tafadhali simameni ili tuweze kumpokea sasa wakati huu anapokuja.